Kata Mtombu, naomba moja kwa moja niende kwenye changamoto. Changamoto ya kwanza, hatuna afisa mtendaji wa kijiji cha Magadini. Hatuna afisa maendeleo ya jamii wa kata. Hatuna afisa afya wa kata aliyoko anakwenda kwenye tarafa nzima ile. Kuhusu swala la wanyamapori kijiji cha Jangwani ni tatizo. Hali kule sio nzuri sana kwa upande wa wanyamapori kijiji cha Jangwani. Soko la matunda Mtombu na changamoto kubwa ya miundombinu pale kwenda kukaa na wale watu, japokuwa tunaweza tukapata mapato ndani ya halmashauri kupitia soko lile la matunda la Mtombu. Walikuwa na shida ya moram kama tripu 15 zingeweza kusaidia kutengeneza ile miundombinu, na wao wenyewe wanaweza kutengeneza miundombinu ile na halmashauri ikapata mapato kupitia ushuru utakaotoka kwenye soko lile la matunda. Tatizo jingine, bima ya afya ICHF ni tatizo kubwa. Tumekwenda tumetumia nguvu kubwa kuhamasisha wananchi, wamekuwa na bima, lakini wakifika kwenye kituo cha afya Mtombu pale, shida, dawa hakuna. Watu wana bima lakini dawa hakuna. Kwani pamoja na Magadini, vijiji viwili vile vimekuwa na mbu wazururaji wengi sana pale. Kuna tatizo la uhamishaji wa lile bomba Mto Simba pale. Tumekwenda tumefanya vikao na meneja wa Ruasa, lakini hatujapata mrejesho paka sasa, na ilikuwa tayari tungeweza kutumia fedha zile za makusanyo kule kwa ajili ya kuhamisha ule mfumo wa maji. Kwa hiyo tuko tunangoja utaalamu kutoka Ruasa. La kata kutokupata mafunzo, baraza la kata. Mwaagiza mheshimiwa mwenyekiti, mwanasheria afike pale, lakini paka sasa hatuna mawasiliano na baraza halijafanya kazi. Barabara ya Magadini Magomeni ni mbovu. Madarasa ya shule ya msingi Jangwani, upungufu wa walimu shule ya msingi Jangwani, upandaji wa bei ya mbolea iko juu sana kwa wakulima wetu. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, naomba kuwasilisha.